Habari basi, nawakaribisha sana wote kwenye mkutano huu ambao utafanyika kwa njia ya mtandao, ambao unalenga masuala ya kulinda usalama, lakini pia unaratibiwa na kituo cha rasilimali na usaidizi ambacho ipo nchini Uingereza, ambacho kinafanya kinaendesha mkutano huu au shughuli zake kwa ufadhili wa UKAID. Nafikiri mnavyoendelea kujiunga mtaona kuna eneo la ukaribisho. Mimi ninayeongea ninaitwa Michael Ruben Tibikema, nitakuwa ndio mwenyekiti wa mkutano mtandao wa leo ambao unafanyika, lakini pia mimi ni mshauri wa masuala ya kulinda usalama na ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Elimu Mwangaza ambalo liko Moshi, Tanzania. Na zaidi ya hapo, mimi ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya ushauri wa kituo cha rasilimali na usaidizi ambacho kiko Uingereza. Kwa mimi nipo kwenye kamati hiyo kwa ajili ya kusaidia namna vituo mbalimbali vinaweza vikaendeshwa. Lakini pia lengo kuu la kukutana hapa ni kwanza kuweza kuona kama hili ni jukwaa la pamoja la kutuleta pamoja kujifunza masuala ya kulinda usalama dhidi ya unyonyaji wa kijinsia, dhuluma, unyanyasaji na mambo mengine ambayo yanaathiri wafaidika wetu. Sasa lengo la kukutana ni kwanza kuwasaidia kuweza kujua kwamba kutakuwa na mikutano mbalimbali ambayo itakuwa inafanyika kwa njia ya Kiswahili ikilenga masuala ya kulinda usalama au kwa Kiingereza tunaita safeguarding. Sasa kituo hiki cha kulinda cha usalama na usaidizi kimeweza pia kufanya kutafsiri rasilimali mbalimbali au resources mbalimbali kwa lugha mbalimbali, mfano Kifaransa, Kiarabu, lakini pia rasilimali nyingi ziko kwa Kiingereza. Sasa wameweza kwenda zaidi na kutafsiri kwa njia ya Kiswahili ambayo ni lugha ambayo baadhi ya mashirika yanatumia katika utekelezaji wa shughuli zao. Lakini pia lengo la kutafsiri rasilimali mbalimbali au resources mbalimbali ni kuweza kusaidia makundi mbalimbali ya mashirika ya madogo au ya size ya kati, ili aweze kupata uelewa kuhusu masuala ya kulinda usalama au safeguarding katika lugha ambayo ni rafiki. Kama tunavyofahamu kwamba kila mazingira yana lugha yake na kila shughuli zina lugha yake, lakini inaonekana vizuri pia sisi ambao tunafanya shughuli zetu kwa njia ya Kiswahili basi tuweze kufaidika na Kiingereza au lugha nyingine isiwe kikwazo cha kuzuia sisi kuweza kujifunza. Lakini pia kituo hiki, mafunzo haya au mkutano huu unatutengenezea mazingira ya sisi kuweza kuona namna ambavyo tunaweza sasa kuona umuhimu wa kuwa na miongozo ya kulinda usalama ndani ya mashirika yetu. Kwa hiyo siku ya leo kama ambavyo imefika tayari, lengo kubwa inamulika kwenye kwanza kuwajulisha wadau wetu ambao ni mashirika mbalimbali kwamba sasa kuna rasilimali ambazo zimetafsiriwa kwa njia ya Kiswahili au resources ambazo zinapatikana kwenye kituo cha rasilimali na usaidizi. Kwa hiyo sisi mashirika tunaweza tukatembelea pale kwenye tovuti ya kituo cha rasilimali na usaidizi tukaweza kupata rasilimali ambazo ziko katika lugha ambayo ni rafiki. Lakini pia lengo ni kuweza kutuleta pamoja katika mkutano huu wa kwanza ambao unaongozwa na kituo cha rasilimali na usaidizi, ambao zaidi unalenga kugusa masuala ya kulinda usalama au safeguarding kwa njia ya Kiswahili. Kwa huu ni mkutano wa kwanza kabisa, ambapo mikutano mingine itakuwa inakuja kulingana na mahitaji.
Sasa ili pia kuweza kuwa na kuendesha mazungumzo ya leo yaweze kuwa ya mafanikio, tuna watoa mada wawili ambao tutakuwa mtoa mada wa kwanza atakuwa ni Edna Kamalek ambaye ni wakili lakini pia ni mshauri wa kulinda usalama. Nafikiri pia unaweza kuona hata kwenye screen hapa. Sasa Edna yeye ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Lekri ambalo liko Dar es Salaam Tanzania na ni mzoefu sana katika na ni mshauri wa masuala ya kulinda usalama na ameweza kufanya kazi na mashirika mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, lengo kubwa kuweza kusaidia uundwaji wa mifumo mbalimbali ya kulinda usalama. Lakini pia amefanya kazi na asasi za kiraia na baadhi ya sekta za serikali, lengo kubwa ikiwa ni kuunda miongozo mbalimbali ya kitaifa inayohusu kulinda mtoto. Edina ana shahada ya uzamili ya masuala ya uundaji wa sera na mwenendo wa asasi za kiraia ambayo ameipata kupitia chuo kikuu cha Bradford. Lakini zaidi ya hapo, kama nilivyosema kwamba ni wakili, pia ana shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na sasa yeye ndio atakuwa wa kwanza kuweza kutuongozea majadiliano ya leo na atagusa zaidi juu ya utangulizi kulinda usalama. Labda kwa kurudia kusema kwamba siku ya leo ni siku ya utangulizi kwa sisi ambao tumekuja kuhudhuria, lakini siku ambayo inatupa nafasi kuweza kujadiliana mambo kadhaa, lakini pia kuweza kuangalia namna gani tumepokea utaratibu huu au mfumo huu wa kuweka rasilimali kwa njia ya Kiswahili, lakini tumepokeaje pia kuwa na watoa mada ambao watatoa kwa lugha ya Kiswahili, lakini kuwa na rasilimali kwa njia ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaangazia mambo hayo. Sasa mtaona kwamba kamera zenu zimezimwa. Wale ambao ni wazungumzaji, kamera zao zitakuwa zinakuwa wazi kwa ule muda husika. Na sisi wengine tukiwa tuna swali, tuna mambo ya kuzingatia. Pale chini kuna eneo limeandikwa chat, ni mahali ambapo unaweza kaandika swali, unaweza kaandika maoni, unaweza kaandika ushauri. Kama unavyojua kama ndio tumekutana kwa mara ya kwanza kwa mjadala wa jambo hili, yawezekana tukawa tuna mambo mengi ya kutaka kujifunza, kutaka kuuliza, kutaka kushauri. Kwa hiyo yote hayo tunayapokea. Kwa hiyo unaweza kaandika tu hapo eneo ambalo limeandikwa chat. Lakini baadaye huko tutakuja kuwatumia recording ya haya yote ambayo tunayazungumza, lakini pia na rasilimali au material ambayo yatatusaidia sisi wote pia kuweza kujifunza. Kwa hiyo mtayapata huko baadaye baada ya kuwa tumeshamaliza session yetu. Baada ya kusema hayo sasa naomba niwakaribishe sana siku ya leo na nijisikie tu huru kuweza kutoa mawazo na maswali kuuliza. Na Edna, sasa naomba nikukaribishe kuweza kutupitisha kwenye mambo kadhaa na hasa kwenye utangulizi kuhusu kulinda usalama au kuhusu safeguarding. Edna, nakukaribisha sana uweze kutupitisha. Karibu sana. Asante sana mwenyekiti kwa kunikaribisha kwenye hii webina ya kuzungumza masuala ya kulinda usalama. Na kwa vile umeshanitambulisha, sitapenda kujitambulisha zaidi, ila nitasema mimi naitwa Edna Kamaleki, kama ulivyonitambulisha, ni mshauri wa kulinda usalama lakini pia ni wakili ambaye katika miaka yangu 16 nimekuwa nikijishughulisha katika masuala ya kulinda usalama dhidi ya kutoa ushauri wa kulinda usalama dhidi ya watoto, lakini pia na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu.
au watu ambao ni waanga katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo kama ulivyosema, mimi nitaanza kwa kutoa utangulizi. Tunaposema kulinda usalama, ningependa washiriki wote tuweze kuwa pamoja, tuweze kufahamu pamoja tunaposema nini maana kulinda usalama. Natambua kuna maneno ambayo yamekuwa yanatumika, yamekuwa yamezoeleka, tunasema safeguarding, wengine tunasema ulinzi. Lakini mimi kwa uzoefu wangu na kwa utaalamu wangu, tunaposema kulinda usalama, tumekuwa na tafsiri ya pamoja. Kulinda usalama ni kulinda usalama dhidi ya watu wanaotutegemea, watu ambao tunawapa huduma, yani wanufaika wetu, wakati tukitekeleza majukumu yetu. Na hao watu tunawalinda dhidi ya matendo ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wao, ikiwemo ukatili, unyonyaji, rushwa ya ngono na masuala mengine yote ambayo yanalenga kumnyanyasa huyo mtu unayemhudumia. Kwa uzoefu wangu mimi, ninapokuwa na tafsiri swala la kulinda usalama, nimekuwa napenda sana kutumia hii picha ya ndege mnayoiona hapo. Hapo mkiangalia kuna picha ya ndege mbuni. Huyu mbuni mkimwangalia yuko na watoto wake. Kwa maana hiyo inaashiria kwamba kila mara wanapokuwa watu, huyu mbuni popote anapokuwa anapenda kuwa karibu na watoto wake. Hiyo inatupa tafsiri sisi kama wadau kwamba tunapotekeleza majukumu yetu, tujaribu kuwa karibu sana na wale watu ambao tunahudumia, wanaotegemea huduma zetu. Kwa hiyo wakati kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo wanapenda sana kutumia picha hiyo. Nimezungumza kwamba tunawalinda watu kwenye masuala ambayo yanahusu ukatili au ukatili wa kingono, unyanyasaji. Ningependa kutoa mifano tu haraka haraka. Tunaposema ukatili au rushwa ya ngono au dhuluma ya kingono, ni pale mtu unapotumia nafasi yako kumshawishi mtu kutoa huduma ukilenga kunufaika kwa kupitia ngono. Kwa hiyo hiyo ni moja hapo. Lakini pia masuala mengine ya kingono tunayozungumza ni masuala yale sangine unatumia hata ishara, tunazungumza hata kutumia ishara ambazo zinawashawishi watu kuingia kwenye ngono. Lakini pia kuna lugha, lakini pia kuna picha. Kwa tunapozungumza hayo matendo, ni matendo yote ambayo yanalenga kumnyanyasa au kumdhulumu haki yake ya yule mtu ambaye tunamhudumia. Na tunatambua kwamba tuna watu wanaotegemea huduma zetu, na pengine kuna mahali inafika watu wenye mamlaka tunatumia nafasi nafasi yetu kuwadhulumu wale watu tunaotumia au kuwanyanyasa. Wakati kutekeleza majukumu yetu, mienendo au matendo yetu yanaweza kuwadhuru wanufaika wetu na kuleta madhara. Kwa mfano, haya matendo tunayozungumza yanaweza kumdhuru mtu kihisia, kimwili na kiakili. Kwa hiyo tunapozungumza kulinda usalama wa dau, ningeomba tujikite zaidi kuangalia, tusiangalie tu matendo yale tunayoyafanya, lakini pia au nia, tuangalie tu na madhara yanayojitokeza kwa mtu aliyetendewa. Tumekuwa tukijitetea sana saa nyingine kwamba hakuwa na nia mbaya, lakini mwisho tusijikite kuangalia ile nia ya mtendaji, lakini tujikite kuangalia yule mtu aliyepokea ameathirika kiasi gani. Nimekuwa nikikutana na watu sangine tukizungumza, ndugu wakili, hata kumkonyeza tu mtu tu jamani, lakini mimi nasema wewe unaweza ukafanya hilo hicho kitendo, wewe ukao kwako unafurahia, lakini yule mpokeaji akawa hajafurahia. Hapo ndipo tunaposema kwamba huyo mtu umemnyanyasa isivyotakiwa. Kwa hiyo hilo twala tulizingatie. Lakini pia tuna ukatili hausababishwi tu na matendo yetu tu au unyanyasaji, lakini pia hata mipango tunayoiweka ndani ya taasisi inaweza ikaleteleza pia kukuta tunanyanyasa yale makundi ambayo tunahudumia. Tumekuwa na mipango mingi, tumekuwa na sera nyingi ndani ya taasisi, lakini unakuta sera nyingine baada ya kutumika kumlinda yule mtu tunayemhudumia ambaye anategemea huduma zetu, zinatumika pia kumnyanyasa.
lakini mipango yetu. Kwa mfano tumekuwa tukiandaa, unakuta saa nyingine tunaandaa semina, naomba tu nipe mfano, tunawakaribisha pia watoto, lakini saa nyingine unakuta watoto kwa siku nzima labda hata hawajapewa chakula, wameshinda pale au tunatumia kukaa nao muda mwingi bila kuzingatia uwezo walionao. Hayo ni matendo yote ambayo yanapelekea kumnyanyasa mtoto. Lakini kuna mambo mengi. Pia hata tunapokuwa na mipango yetu, labda tukatumia rasilimali vibaya za wanufaika wetu, hiyo moja kwa moja nayo pia tunaichukua ni unyanyasaji na ni dhuluma kwa wale watu ambao tunahudumia, matokeo yao tunatalisha maisha yao. Na tunapozungumza au waanga ambao tunazungumza, mimi naomba nitoe mifano, naamini sisi ni asasi, tumekuwa tukifanya kutoa huduma mbalimbali. Naamini kuna watu wengine wanahudumia wakimbizi, kuna watu wengine wanahudumia watu wanaoishi katika mazingira magumu, kuna watu wengine wanahudumia watu wenye ulemavu, kuna watu wengine wanahudumia wanawake ambao pia wako kwenye mazingira magumu, lakini kuna watu wengine wanahudumia na watu wengine ambao wameathiriwa kipindi. Tukumbuke kwamba tunaohudumiwa ni wanyonge. Kwa hiyo tunaposema kulinda usalama, tunalenga zaidi tusiendelee kuwaweka kwenye unyonge zaidi, kwa sababu tayari wako kwenye mazingira hatarishi. Kwa nini tunajihusisha na kulinda usalama? Ni swali ambalo sio kwamba sasa hizi mlijibu, lakini nataka litufikirishe. Tunajihusisha hususan kulinda hususan sisi tunaohusika katika sekta ya maendeleo na sekta ya kutoa msaada wa kiutu, tunapenda kujihusisha. Tunajua kwamba sisi tunafanya kazi, we are humanitarian workers, lakini pia tuna support mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini imezilika kwamba haya mambo ya ukatili, unyonyaji wa kingono, rushwa ya ngono, unyanyaji wa kijinsia yamekuwa yakitokea. Tukisoma taarifa zetu mbalimbali, kuna watu wengi wameandika, tunaweza tukasoma kwa mfano taarifa United High Commissioner, shirika la kuhudumia wakimbizi duniani, lakini na shirika la Save the Children walishai kutoa taarifa ambazo zimekuwa zinazungumza namna gani au watu ambao tunahudumia wanaotegemea huduma zetu ambavyo wanakutana na matendo mbalimbali ya unyanyasaji kutoka kwa watu wanaotoa huduma. Hiyo ina maana gani? Kama hatutaweka, tunayazungumza haya kwa sababu kama tusipoweka msingi wa kuyazuia, mwisho wa siku wale watu tunaohudumia wanaweza pia wakakosa kutuamini. Kwa hiyo mwisho wa siku lengo la kulinda usalama watu wanaohudumia, lakini pia linatupa sisi chansi ya kuonekana tunawajibika vipi kwa watu tunaohudumia. Pamoja na yote yaliyotokea, sio kwamba upande wa kimataifa watu wamekaa kimya. Kuna mipango mingi imeweza ikiwekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatoa ushauri namna gani tunavyoweza kuwalinda hawa watu tunaohudumia. Mfano, kuna mwongozo wa katibu wa Umoja wa Mataifa ambao unasisitiza masuala ya unyonyaji na unyanyasaji wa kingono. Huu mwongozo ulitolewa na katibu wa Umoja wa Mataifa aliyekuwepo kipindi kile, anajaribu kuona namna gani sisi watoa huduma, staff, viongozi tunavyoweza kuwazuia hawa watu ambao tunahudumia wasiweze kuathirika na masuala ya unyonyaji, rushwa na dhuluma. Lakini pia kuna maafikiano ya kamati kuu baina ya asasi za kitaifa ambayo hizo interagency, mashirika ya asasi zote zinazofanya kazi kwenye masuala ya kutoa huduma za kiutu na maendeleo ziliweka maafikiano namna ya kuzuia unyonyaji na unyanyasaji wa kingono. Kwa hiyo pengine tutakapokuwa tunaendelea kwenye mjadala, ni vizuri tukawa tunaendelea kusoma hayo maafikiano na kuona yanatuelekeza tufanye vipi. Lakini kuna mfumo wenye kutoa elimu na kusaidia. Mmeona leo tuna kituo cha rasilimali ambacho kinalenga zaidi kuhakikisha namna gani ambavyo tunaweza kuwa tunakupa machapisho mbalimbali, tunajisomea na kuweza kupata uelewa tunapozungumza masuala ya kulinda usalama. Lakini pia naamini hapa tulioko ndani tumetoka nchi mbalimbali, na hizo nchi zetu zimeweka misingi, kuna nyingine zimeweka sheria mbalimbali kwa ajili ya kulinda watu, kwa mfano watu wenye ulemavu, lakini pia watoto, wakimbizi. Nchi zimeweka mipango mbalimbali. Hilo lengo letu ni kulinda usalama wale watu tunaohudumia. Lakini pia
upande wa kimataifa kuna mikataba mbalimbali inazungumza masuala na weka msisitizo. Kwa mfano kuna mkataba wa kimataifa kuhusu masuala ya watoto, lakini kuna mkataba wa kimataifa kuhusu watu wenye ulemavu, lakini kuna mkataba wa kimataifa kuhusu wakimbizi na makundi mengine mbalimbali. Hayo yote yamewekwa kwa ajili ya kwenda kunani. Lakini vipi tunaweza, ni taratibu zipi tunaweza kuweka, namna gani ambayo tunaweza kuweka weka mifumo ya kuhudumia usalama wa watu. Hii mifumo inaweza kuwa katika ngazi ya taasisi au jamii kwa ujumla. Ni swala ambalo tunahitaji kuendelea kufikiria na kuona tunavyoweza kuweka mifumo. Nafikiri atakapokuja mwenzangu mtaalamu mwingine Martin pengine atazungumza zaidi kwenye hilo. Lakini pia kuna mifumo mbalimbali kama nilivyosema imeshawekwa ya kitaifa kusaidia kutekeleza masuala ya wanufaika. Lakini pia nimeongea kabisa nikasema kwamba misingi mingine imewekwa na viwango vinavyotakiwa katika kutoa huduma ya kiutu. Kuna viwango imewekwa ya kimataifa, tujipime tunapotoa hizo huduma za kiutu na masuala mengine ya maendeleo, ni namna gani tunafuata hizo kanuni misingi iliyowekwa kwa ajili ya kulinda watu. Lakini pia kama nilivyozungumza, kuna sheria nyingine mbalimbali za kimataifa, kitaifa na kikanda. Tutaangalia kuangalia kwenye ngazi ya bara letu la Afrika na mabara mengine wamejaribu kuweka mifumo, mikataba, lakini pia tukiangalia hata huku kwenye kwenye nchi zetu kama nilipokuwa nimeshaainisha awali, imeweka misingi mizuri inaendelea kuwekwa taratibu, na pengine atakapokuja msemaji mwenzangu anaweza akaona ni namna gani tunaweza tukaweka mifumo katika taasisi zetu kuhakikisha tunawalinda watu ambao tunahudumia. Na ni vitu gani ambavyo tunaweza mwisho naomba nimalizie kwa kusema lazima pia tuhakikishe kwamba tunafuata mikakati na namna gani ambapo tunaweza tukatambua mambo ambayo tunaweza tukayafanya kusaidia. Kwa hiyo tutafanya uchambuzi, tutaangalia mazingira yetu tunayofanya nayo kazi, tutaangalia huduma tunazozitoa. Hayo yote tukiyafanya tunaweza kuweka mipango mizuri kwa ajili ya kuwahudumia watu na kuwalinda usalama wao. Baada ya kusema hayo, muda umenishia, niwatakie mjadala mwingine unaoendelea, lakini pia kama kutakuwa kuna mtu ana swali, naamini mtaandika maswali yenu na tutaendelea kujadiliana. Asanteni sana. Asante sana Edna au wakili kwa sehemu ya utangulizi. Sasa ningependa kumtambulisha mwasilishaji wa pili ambaye ni Martin Juma, naye pia huyu ni mtaalamu wa masuala ya kulinda usalama, lakini mwanzilishi wa shirika linaloitwa Tunza Child Safeguarding, na amefanya shughuli mbalimbali za ushauri kuhusu masuala ya kulinda usalama maeneo mbalimbali Sudan, Djibouti, Ethiopia na nchi mbalimbali za Afrika. Lakini yeye pia ni mwenyekiti wa Child Safeguarding Alliance. Huu ni muungano wa mashirika ambayo yana focus zaidi kwenye masuala ya kulinda usalama. Na amefuzu shahada ya masuala ya jamii, lakini pia sasa hivi anamalizia shahada ya uzamili katika masuala ya saikolojia. Kwa hiyo naye pia atatusaidia kuangaza maeneo mengine na zaidi kuangalia nini kifanyike ili kuweza kulinda usalama. Martin, naomba nikukaribishe pia kutupitisha kwenye eneo lako la pili. Martin, karibu. Asante sana mwenyekiti kwa utangulizi hiyo. Nawakaribisha wale wako na sisi leo. Ningependa kuanza kwa kumshukuru mwenzangu Edna kutuanzishia mazungumzo haya. Mambo ya kulinda usalama si mapya sana katika nchi zetu, lakini ni kitu
muhimu na kila shirika ama kila taasisi inayofanya kazi na watoto ama watu wasiojiweza kwa jinsi tofauti, ni muhimu watilie manani mfuatilio ya kulinda usalama. Mimi nitazungumzia namna gani tunaweza kufanya uchambuzi na kuweka mipango juu ya kulinda usalama. Karibuni. Cha muhimu ni kujiuliza sera zetu ziko namna gani ili tuweze kufanya uchambuzi na kuweka mipango juu ya kulinda usalama. Cha kwanza ni kuelewa mazingira na dhana nzima ya kulinda usalama. Usipojua mazingira yako, vitu vinaweza tendeka bila wewe kujua, na kutojua sheria si nzuri. Kutojua sheria haimaanishi hauwezi endeleza jambo. So swali ya kwanza kujiuliza ni namna gani haya matukio ya unyonyaji na ukatili wa kingono yanatokea hususan kwenye mazingira yetu. Ukijua kiini cha jambo, itakuwa rahisi kuweza kuibadilisha ama unaweza weka mikakati ili isiweze kufanyika tena. So ni muhimu kwanza kujua mazingira yako ili kuangalia ni wapi matukio ya unyonyaji au ukatili ya kingono unaanza, unatokea kwa shirika ama kwa taasisi. Cha pili ni muhimu kujua ni nani anahusika katika kutenda. Ni nani anahusika katika kutenda? Kila jamii ama kila taasisi lina watu tofauti. Watu wametoka katika nyumba tofauti, wamepatana pale katika taasisi. So ni lazima tujue ni nani tuko nao na ni nani anahusika katika kutenda. Sasa zingine sio rahisi kujua tu kwa kuangalia huyu mtu ni mzuri ama huyu ni mbaya, lakini kutumia mbinu tofauti tofauti nitazungumzia hapo baadaye, tutaweza kuona ni nani, kuelewa ni nani anahusika katika kutenda hizi unyonyaji au ukatili wa kingono. Cha tatu ni muhimu kujua ni nani mhanga na nani yuko kwenye hatari zaidi. Ni nani mhanga na nani yuko kwenye hatari zaidi? Kwa sababu kama unafanya kazi na watoto ama unafanya kazi na watu wasiojiweza, unaelewa ya kwamba watu kama hao wako na lazima ukue na mikakati fulani kuhakikisha usalama wao ni zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu hatari zao ni zaidi kuliko watu wengine katika jamii. Mwisho ni muhimu kujiuliza, je, kuna mifumo yoyote kisheria inayohusiana na kulinda usalama? Kila nchi iko na sheria, kila nchi lina uelezo fulani ya kulinda usalama. Ni muhimu ujue katika nchi yako, Kenya, Tanzania, Uganda ama Ethiopia, nini tumeweka kisheria ya kuhakikisha kulinda usalama unatendeka. Wapi tunafanya vizuri na ni wapi mambo haiendi vizuri. Ama utafanya wapi vizuri. So ni vizuri tumeelewa. Tukiendelea kuzungumzia ni namna gani tunaweza kufanya uchambuzi na kuweka mipango juu ya kulinda usalama, ni muhimu pia kuelewa uhatarishi uliopo. Ni kwa namna gani matukio yanayotokea kwenye mazingira au jamii yako yanaweza pia kujitokeza katika taasisi yako. Kuna mambo yanafanyika kwenye jamii na kazini ama kwenye shirika, mambo kama haya yanatendeka. Pengine ubakaji kwenye jamii tunajua tangu COVID ianze kumekuwa na kesi mingi sana. Ukiangalia shuleni ama ukiangalia nyumbani kumekuwa na shida. Na kwenye taasisi shida kama hizi pia zipo, na ni nini tunafanya? So ni muhimu kuelewa uhatarisha uliopo. Ukishajua hatari iliyopo, tunaweza kukumbatiana nazo. Muhimu pia kujiuliza, je, unafanya na watu walioko kwenye mazingira hatarishi? Wengi wetu tunafanya kazi katika sehemu mbalimbali, wengine wanafanya kazi kwenye vitongoji duni, wengine wanafanya kazi mashambani. So ni muhimu tuweze kujua hatari iko wapi na ni nini tunaweza fanya. Mfano, watu wenye ulemavu, watoto, watu waliobadili makazi kwa ajili ya vita au aina ya kikundi cha watu walioko kwenye mazingira magumu,
au wahanga wa masuala mbalimbali. So lazima tujue ni nani tunafanya kazi nao, hatari zao ni aina gani, na nini tunaweza fanya kuhakikisha kulinda usalama unaenezwa. Muhimu pia kujiuliza, je, ni wapi vipi au ni kwa vipi au kwa kiasi gani taratibu au mwenendo uliojiwekea unaweza kudhibiti ukiukaji wa kulinda usalama. Lazima ujiulize hiyo swali wewe mwenyewe katika shirika lako ama taasisi. Ni nini umeweka? Ni kiasi gani ya utaratibu taasisi yako imeweka kuhakikisha ya kwamba kudhibiti ukiukaji. So lazima fanyike kuboresha hali iliyopo. Hata kama umeweka taratibu fulani, lazima uangalie baada ya muda ni nini inafanyika vyema na nini tunaweza badilisha. Tukisonga hapa, ningetaka pia kuzungumza ni nini kinachohitajika kulinda usalama. Edna alituelezea maana ya kulinda usalama. So lazima tuangalie kindani tamaduni ya shirika na pia uangalie uongozi. Waingereza wanasema the fish rots from the head. Samaki huoza kutoka kwa kichwa. Kichwa ikikuwa mbovu, basi utaweza kujua ya kwamba hii samaki sio mzuri. So katika shirika ni utamaduni wa shirika, ushirika unaofanya kazi nao ama uliomo, utamaduni wa shirika huo ulio wazi utasaidia kulinda usalama. So lazima mambo yakuwe wazi wazi, kuripoti kuwa wazi. Saa zingine shirika zingine, taasisi zingine ziko na ugumu sana wa kuripoti. Uwezi kuja mbele, uwezi ambia wakurugenzi ya kwamba kuna shida. Pata pia hakuna usiri. Mambo yakiripotiwa, kesho yako kila mahali, kila mtu kwenye ofisi ama kwenye kampuni anazungumza kuhusu hiyo ripoti. Cha mwisho, utendaji, ukiukaji unapotendeka, lazima kuwe na jinsi pengine kusaidia ama kufuatilia jambo. Hakuna haja ya kuripoti na hakuna kutenda. Hapa Kenya tunapenda kusema na kutenda. Lazima kuwe unasema na lazima kuna utendaji. Cha pili, uongozi unahitaji kuamini na kukuza ulinzi. Yumba yumba na mambo ya kulinda usalama, itakuwa gumu sana wafanyikazi wafuatilie kanuni zilizowekwa. So lazima kuwe na kujitolea na usimamizi wa fomu ya msaada ili kuhakikisha kinga na majibu yanapewa kipaumbele. Lazima kuwe na usawa wa jinsia na utofauti. Usawa wa jinsia na utofauti ni muhimu. Unapata kwamba mashirika ama kasisi ziko na watu tofauti. Shirika inapokuwa kubwa, unapata ya kwamba watu tofauti tofauti wanakuja. Ni muhimu tujue vikundi vilivyo katika shirika zetu, masuala gani kila kikundi inapitia, na tuelewe tofauti ya hizi vikundi katika jamii. So hizi mbinu nimesema ni muhimu ili kuhakikisha kulinda usalama unaendelea katika kila taasisi ama kwenye shirika. Cha pili ni sera na utaratibu. Sera ni muhimu kwa sababu mtu akikiuka sera, unaweza fuatilia. Mwambie hapa kuna sera tunayo na umekiuka hii sera. Sera tunavyojua ni taarifa ya kile shirika linaamini na linaashiria jinsi jambo inapaswa kufanyika au iwe. Sera bila utaratibu hukosa maana. So ni muhimu kama tumeweka sera, lazima kuwe na utaratibu. Na taratibu na mazoea lazima pia yakuwe ili kuzuia ukiukaji wa usitokee. Unaweza pata kampuni wako na sera nzuri sana. Wameziweka katika vitabu, wameziweka
kwenye kila ukuta katika kampuni ama shirika, lakini hakuna utaratibu wowote wa kuhakikisha ya kwamba sera hizo zinafuatiliwa. Taratibu dhabiti za kuajiri. Hii ni muhimu sana. Kila kasisi ama shirika lina nafasi ya kukinga watu wanaodhulumu wenzao katika wanapowaandika kazi. Taratibu za kuajiri zikiwa sawa, kutakuwa na hakikisho ya kwamba watu wanaoajiriwa hawana historia ya pengine kwa dhulumu wenzao ama kwa dhulumu watu kwenye jamii. Uingizaji wa mafunzo wa kawaida juu ya kulinda usalama, hii ni muhimu sana. Kila shirika lazima iwe na mpangilio. Ni lini tutapatia na mafunzo kwa wafanyikazi wetu. Na ni mafunzo gani, baada ya muda gani. Unapata kama shirika zingine kabla utie sahihi kwenye kandarasi yoyote, lazima upitie mafunzo ya kulinda usalama. Sera kama hizi ni muhimu sana. Mwenendo unaofaa, unafaa wa jamii tunafanya kazi nao. Lazima kukue unaelewa jamii unafanya kazi nao. Na mwisho, njia za kueleza wasiwasi wowote kwetu kupita njia zilizokubaliwa na kushughulikia maswala haya. So lazima kukue na njia za kuripoti. Tukiendelea, hapa ningependa kuzingatia kwa haraka, kuripoti na usimamizi wa kesi. Kuripoti ni muhimu kwa sababu usipo ripoti kesi inamaanisha halikutendeka. Wafanyikazi wanahitaji nafasi ya kuripoti wasiwasi wowote walio nao kuhusu kulinda. Kampuni lazima ama ushirika lazima ndiwe na njia za kuhakikisha kuripoti umetendeka, na pia kuhakikisha imefanywa kwa kisiri na bila hofu ya kulipiza kisasi. Jamii pia inahitaji njia za kuripoti na wasiwasi ambao uko usalama, na kuhakikisha ya kwamba kuna siri unaofaa katika kuripoti. Alafu tukiendelea, kuna haja kukubaliwa njia za kushughulikia wasiwasi mara tu unapotokea. Ukipoteza wakati na ripoti, unaweza pata sheria mingi katika nchi zinasema lazima uripoti katika masaa 72. Ukichelewa unaweza pata hakuna sheria hizi kusaidia sana. Alafu ni muhimu kuwe na makubaliano ni nani anayewajibika kwa wanashughulikia ipasavyo. So lazima kukuwe na mtu anayeandika hizi ripoti na anafuatilia. Mwisho, ningependa kuzungumzia uchunguzi kama jinsi ya kuhakikisha kulinda usalama unatendeka kwenye mashirika. Cha kwanza, ni muhimu kutilia maanani uchunguzi. Bila uchunguzi itakuwa ngumu sana kujua nini ni kweli na nini sio kweli. Uchunguzi mnavyojua ni mchakato wa kindani, jaribu kuelewa kiini cha jambo ili kuamua jinsi ya kuendeleza usaidizi. Uchunguzi inapaswa kufanywa na watu ambao wana mafunzo na uzoefu. Unaweza pata hata shirika zingine zinaandika kazi tunawaita consultants ili kufanya uchunguzi zaidi. Kama hauna uzoefu, itakuwa ngumu kufanya uchunguzi la maana. Mwisho, hatua ya kwanza daima ni kutoa msaada kwa waathirika. Kwa mfano, matibabu, kinga, kisaikolojia na kijamii. Hata kabla uchunguzi, shirika lazima litilie maanani kutoa msaada kwa waathirika. Hii tunaita kwa Kiingereza survivor centered approach, ili kuhakikisha ya kwamba kuna support ama kuna usaidizi inapatiwa kwa walioathirika. So hizi mbinu tofauti tofauti ni muhimu sana katika shirika tukizingatia kulinda usalama. Tukiendelea. Singependa kusema zaidi ili niweze kupatia nafasi ya kila mtu kuuliza maswali. Asanteni sana. Asante Martin. Na kama ambavyo tumesema awali kwamba tutapata Edna na baadaye Martin naye atawasilisha,
Sasa tunawaalika kwa kama mtu ana swali au ana maoni au ana jambo lolote lile la kushauri, yote hayo tunayakaribisha. Na labda wakati mkiendelea kuandika, kuna swali moja tayari ambalo ilikuwa limeelekezwa kwa Edina moja kwa moja, ambalo linasema tutawafikia vipi walengwa. Kwa hiyo labda wakati mkiendelea kuandika maswali, Edina tunakaribisha kujibu hili swali. Tutawafikia vipi walengwa? Karibu Edina. Asante mwenyekiti, asante na washiriki wote. Nimeliona na mimi ili swala tutafikia vipi walengwa. Mimi niko nafikiri kwamba kwa sababu sasa hizi hawa tunaozungumza nao ni tayari ni asasi za kiraia na wamekuwa wakifanya kazi na wanawahudumia watu. Sasa kama wamesikiliza vizuri kwenye ile discussion ya Martin kwamba tunahamasisha sasa asasi ziweze kuweka utaratibu. Kitu cha kwanza labda asasi ni kufanya identification ya walengwa wao wako wapi. Lakini kufanya utambuzi wa walengwa, lakini pia kujua changamoto alizonazo. Lakini cha tatu basi waweze kuweka sera ambayo inaweza ikawalinda au walengwa. Na kama alivyosema Martin kwamba zinawekwa sera kwenye asasi ni kitu kimoja, lakini pia sasa kuanza kufanya uhamasishaji au walengwa waweze kufahamu haya maswala na namna ambavyo wanaweza kutoa taarifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambazo ningeshauri sana mwenyekiti ni tunawajibika kwanza kutambua walengwa wetu wako wapi na wamezungukwa na mazingira gani. Ndio kitu ambacho sasa hizi naweza nikajibu kwa sasa. Asante mwenyekiti. Asante, asante Edina. Na kuna swali lingine linauliza tunawezaje tukaongeza uelewa lakini pia na uaminifu katika mifumo ya kutoa taarifa. Ameongea kuongeza uelewa lakini pia kwamba tunaweza kutengeneza mazingira ambayo wao labda wanajamii au waathirika wanaweza wakatuamini na wakatoa taarifa katika mfumo wa utoaji taarifa. Katika mfumo wa utoaji taarifa kama alivyoonyesha Martin, nitaongea naye atachangia kwamba tunapokuwa na hizi sera kwenye taasisi tunakuwa tumeonyesha nani anatakiwa kutoa taarifa, lakini hiyo taarifa iende kwa nani. Lakini pia tunapoweka hizo sera tunasisitiza pia kanuni ya usiri. Lakini sasa hapo hapo tunakwenda mbali zaidi na kuhamasisha shirika linapoweka hilo sera ya kushughulikia maswala au na mifumo ya utoaji taarifa ije na kitu kingine kinaitwa whistleblowing. Hii ni sera ya mpiga fimbi kumlinda yule anayetoa taarifa, lakini kumlinda yule mtu anayetoa taarifa na anayeshughulikia hizo taarifa. Naona kama kuna changamoto ya mawasiliano labda pengine ningechukulia kwenye pengine ningemchukulia kwenye Edna amesema mambo ya whistle blowing ama kupiga filimbi. Ni muhimu sana kukuwe na sera za usiri kwenye kuripoti. Watu wengi pengine hawakuji kuripoti kwa sababu wana uoga ama wako na wasiwasi ya kwamba wakiripoti pengine watakosana na pengine wafanyikazi wengine ama hawataaminika. So lazima kukuwe na sera ya whistleblowing ama ya kupiga firimbi kuhakikisha usiri kwenye kuripoti upo. Muhimu sana pia kuhakikisha kwamba kuna kutenda. Watu wengi hukosa kuripoti kwa sababu wanaona pengine shirika ama kasisi linaweza halitafanya chochote. Nasema, hii shirika tumejua, kesi tumeripoti, na hakuna kenye kimefanyika. So ni muhimu lazima, kama kuna kuripoti, lazima kuwe na kutenda. Na kutenda linafuatilia pengine kupeana kenye kimetendeka, feedback. Kama tumeripoti, lazima turudishe pengine majibu kwenye walioripoti kuambia kwamba tumefika hapa kwenye ripoti uliopatiana
hivi huyu pengine amepelekwa kwa polisi, mwingine kesi linaendelea, ili wafanyikazi ama watu wa jamii waweze kuamini sera zetu za kulinda usalama. Asante Martin. Kuna swali lingine pia limetoka kwa Anne, anasema tunawezaje kuzihusisha mahakama zetu? Maanake mara nyingine mahakama husema hakuna ushahidi. Labda unaweza kuanza Martin, kama Edna atakuwa amerudi pia anaweza kujazia kwa sababu ana uzoefu kwa mambo ya sheria. Karibu. Katika kesi yoyote ama kuripoti yoyote, ni muhimu sana uangalie sheria kwa nchi inasema nini. Nchi tofauti zina sheria tofauti. Kwa mfano Kenya sasa wako na hii kitu sheria inaitwa the bill ya sexual and sexual offenses bill. Pengine siwezi kutafsiri vizuri, lakini sexual offenses bill ya Kenya linakupatia mwenendo ama jinsi kila kitendo iliyoripotiwa vile inaweza fika mahakamani na vile mahakama inaweza fanya. Kwa ni muhimu kama shirika lazima kuwa na uzoefu wa sheria na pia kuhakikisha ya kwamba jamii pia wanaweza kuelewa, ili kitendo kikifanyika waweze kuripoti kwa wakati uliofaa. Saa zingine polisi wale wamepatiwa jukumu ya kuhakikisha ya kwamba kesi inaendelea, wanapata shida kwa sababu wanasema hatuna evidence, hatuna vyenye tunaweza fanya, mikono yetu imefungwa. So ni muhimu ya kwanza kuelewa hiyo sheria. Cha pili, kama mahakama ufanya kazi na watu, na unaweza pata ya kwamba kuna mahakama pengine ya watoto na mahakama ya watu wazima. So ni muhimu pia shirika kuelewa ya kwamba kesi inapoenda mbele kwenye sheria ama kisheria, lazima wajue ni wapi tutafuatilia. So shirika zingine ziko na uwezo za kufuatilia kesi hadi kotini. Ama unapata wana uwezo wa kusaidia mwathirika anaenda hadi kotini kuwasaidia pengine na hela za kufika pale kotini. So mikakati tofauti ni kulingana na nchi na pia kulingana na uwezo wa koti na polisi vile wamefanya investigation zao. Asante Martin. Naona Edna amerudi na kuna swali ambalo lilikuwa limemlenga yeye moja kwa moja. Lilikuwa inahusu masuala ya mabadiliko ya sheria, mfano sheria ya ndoa. Edna, kuna swali linahusiana na mchakato wa mabadiliko ya sheria mbalimbali, mfano sheria ya ndoa. Sijui una jambo gani la kuzungumzia kuhusu hapo kwa mchakato ambao kanaendelea au nini kiko kinafanyika kwa sasa hivi? Na alikuwa mwigizaji alikuwa amesaiti mfano sheria ya ndoa. Mwenyekiti analenga Tanzania au? Ndio, analenga Tanzania. Yes. Ni kweli kulikuwa kuna mchakato wa masuala ya kubadili sheria ya ndoa. Asasi zilifanya kazi yake vizuri, zikaendelea kuhamasisha, zikazi nafanya lobbying, lakini baadaye ikatokea asasi zikapeleka mahakamani kupinga hiyo mabadiliko, lakini mahakama ilikuja na hukumu nzuri tu kwamba hiyo sheria hasa hususan hicho kipengele kinachomhusu mtoto wa miaka 15 kuolewa kwamba kinapingana na katiba yetu ya nchi. Kwa hiyo mahakama ilitoa maamuzi kwamba kufanyike mabadiliko, lakini mahakama ilifanya nafasi yake na ikatoa maelekezo kwamba wanaohusika waweze kufanya hayo mabadiliko, lakini mpaka sasa kwa kweli hayo mabadiliko hayajafanyika. Lakini naona asasi pia bado zinaendelea kuhakikisha kwamba sasa ile hukumu ambayo ilitolewa na mahakama inatekelezwa. Kwa hiyo ni bado kuna juhudi binafsi za kufanya
kuendelea kwa sababu hata huo muda ambao ulitolewa kwamba mabadiliko yamefanyika umeshapita, kwa mimi ninachoweza kusema kwamba kuna michakato ambayo inaendelea kuhakikisha kwamba hayo maamuzi yanatekelezwa, ndio ninachoweza kusema mpaka sasa. Asante sana. Nafikiri nimeweza kugusa maeneo ambayo alikuwa ameuliza msikilizaji. Na sasa kuna swali ambalo limemlenga Martin moja kwa moja. Nasema Martin, nasisitiza umuhimu wa kuhakikisha usalama ndani ya asasi na mhanga tujue kuwa ili asaidiwe. Sasa swali lake, mifumo hii ndio inachangia sana kuvunja na kuchochea ukatili. Nini ushauri wako kuhusu mifumo? Sababu mifumo hiyo ipo lakini inaweza kachangia kuchochea ukatili. Na hili wamelenga zaidi kwako kaka Martin. Asante sana mwenyekiti. Ni muhimu katika kila ushirika. Tumezungumzia uongozi na pia utamaduni za kishirika. Na hapo ndio mwanzo wa kuhakikisha ya kwamba uchochaji unaweza kusimamishwa. Unapata kwamba sera zingine watu wanatumia kulipiza kisasi kazini. Lakini kama utamaduni na uongozi wa shirika linahakikisha kwamba kuna uwazi wa kuripoti. Ya pili, kuna uwazi wa kufanya uchunguzi. Sababu uchunguzi ndio linaweza kuashiria nini ni sawa, ni ukweli ama sio ukweli. So lazima utamaduni na pia uongozi wa shirika ihakikishe ya kwamba kuna masuala fulani yameelezwa. Nilisema ni muhimu pia kuwe na uzoefu wa kufanya uchunguzi na usiri. Kwa usiri unaweza pata ya kwamba shirika lina mtu mmoja pengine yule anaye uzoefu, lakini kama hawezi kufanya hiyo kazi, ni muhimu pengine mtu kutoka nje aje asaidie ili kuhakikisha kukuwe na usiri na pia kusiwe na uchochezi. Sera hizi saa zingine watu huzitumia vibaya. So ni muhimu sana utamaduni na ushirika na uongozi wa shirika iwe katika kila utaratibu wa kulinda usalama kwenye shirika tofauti. Natarajia nimekujibu mwenzangu. Asante Martin. Nafikiri aliandika swali utakuwa umemjibu. Labda kwa sababu wewe pia ni mwanasaikolojia, na kuna swali limeulizwa hapa inaongelea namna ya kwamba umuhimu wa kuwasaidia wahanga au wale waathirika wanaopitia trauma. Nafikiri kama ingine naweza kwa namna gani ya kuwasaidia wahanga ambao wanapitia trauma. Nilikuwa najaribu kutafuta Kiswahili chake sijakipata vizuri. Sababu ni saikolojia, unaweza kusaidia hapo kwa ufupi. Nimeelewa, nimeona mtu Aginatha ame translate hapa, amesema msongo, trauma. Okay, asante sana. I think wengi wanapitia katika msongo ama trauma. Wengi walio pengine pitia shida za pengine kunajisiwa kazini, na ni muhimu ya kwamba shirika liwe na mikakati tofauti. Kunaweza kuwa na pengine mtu shirika wanaweza mtuma, pengine wanaweza kuwa hawana uwezo wa kumlipa psychologist ama consultant wa kisaikolojia. So ni muhimu kuhakikisha ya kwamba shirika lina uwezo wa kuambatiana na shirika zingine. Unaweza pata kama shirika kama Save the Children ama World Vision ama shirika yoyote liko na uhusiano fulani na shirika zingine, wanaweza toa hizi usaidizi hawalipishi. So unaweza tumia zile shirika zingine zinazofanya hiyo kazi na kuwasaidia walioathirika. So ni muhimu kukua na partnerships mzuri, lazima kuwe na uhusiano mzuri na shirika zile zinazosaidia. So cha pili pia ni kuhakikisha kwamba kuna matibabu. Kwanza kuangalia matibabu, kuhakikisha kwamba aliathirika
amepata matibabu kwenye hospitali, alafu tuangalie mambo ya kisaikolojia. Na pia sio mara moja peke yake. Usaidizi wa kisaikolojia huchukua muda. Naweza anza kwenye sessions chache, alafu kulingana na muathiriwa anavyo songa, naweza kuwa na sessions zingine. So ni process, yani inachukua muda. Na inatakana kuwa na uhusiano na mashirika tofauti tofauti. Asante. Asante, naona maswali yanaendelea kuja mengi. Labda sasa na muda nao natukimbia. Nina swali moja kwa ajili ya Edna. Huyu bwana Garibu anauliza, nadhani uwepo wa sera ya kulinda usalama ni muhimu sana. Na je, kuna umuhimu wa kuwa na wanasheria katika ofisi zetu waweze kutusaidia? Edina, unasemaje, tunaweza kuwa na wanasheria kwenye mashirika yetu na ni kitu ambacho ni cha muhimu au mtazamo wako ni nini? Naomba kwa ufupi sana na muda umetosha. Asante mwenyekiti. Mimi nafikiri pia ni muhimu kuwa na watu legal officers, labda wakawa wanajaribu pia kutoa ushauri inapofika swala limefanywa, sasa linafika hatua kama alivyosema Martin kwamba labda linahitaji uchunguzi au linahitaji kutolewa taarifa kwenye vyombo vya dola. Ni vyema. Lakini bado kama taasisi hazitaweza hata kuweza labda kumwajiri basi mwanasheria, bado kuna wale watu ambao wanatoa legal aid. Kuna taasisi ambazo zimehalalishwa kutoa msaada wa kisheria, bado asasi zetu zinaweza stars zinaenda zinashirikiana nao kuhakikisha kwamba anakuwa na mashauriano katika matukio yanayotokea ngazi ya taasisi. Asante mwenyekiti. Asante, asante dada Edna. Muda wetu umetukimbia. Kuna maswali mengi yanazidi kuja, lakini niseme tu kwamba kwa leo ndo hayo tulikuwa tumejadiliana. Tunaomba sasa tushiriki kwenye kufanya tathmini ndogo hapa ambayo itatusaidia kwa ajili ya baadaye. Tunawakaribisha wote kwenye tathmini hii. Ni maswali mawili ambayo yamewekwa kwenye screen hapa. Karibisha. Naomba tushiriki kwa wingi kwa namna ambayo tumehudhuria, tutoe mawazo yetu, sababu haya ndio ambayo yanatusaidia kuweza kutengeneza mipango kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo ukiweza kushiriki kwenye zoezi hili utakuwa umetusaidia sana kwa ajili ya umesaidia sana sisi, lakini pia hata wadau wengine ambao hawakuweza kushiriki leo kuweza kupata mafunzo mengine au kupata fursa kwa ajili ya baadaye. Kama kuna mtu mwenye changamoto anaweza akasema amekutana na changamoto wapi, lakini kama hakuna changamoto basi tuendelee kujaza. Lakini kumbushie pia kwamba notes zote za leo tutawatumia huko baadaye, na yote ambayo tumeyarekodi majadiliano tutayatuma kwenu, lakini pia tuweze kuwasaidia hata wale wengine ambao hawajaweza kuhudhuria. Basi tunawashukuru sana na tunawatakia kila la heri katika vikao vijavyo. Asanteni sana na kazi njema.